La callala. Pole mwaya. Nasikia umeachika. Usije kutuambia sababu ya penzi lenu kuvuja. Tutakucheka kweli kama ulivyoandika kwenye caption yako ya mwisho ile isiyoeleweka hadi leo. Vipi? Zile range mbili ulizopewa na kusindikizwa na wimbo wa melody kali, umeondoka nazo? Au kadia gari haikuhusu wewe hata kidogo? Nasikia wewe ndo ulikuwa unafanya jamaa sielewani na washikaji. Jana video zinaonyesha amekumbatiana na salamu na Tanzania nzima imefurahi. Do. La Frida, pole jamani. Inauma sana ukimwacha uliyemzoea kuwa alikuwa anakulilia. Lakini ghafla mchizi ana furaha kama kijatokea kitu. Hizi ndo nyakati tutakazoita wabashiri watueleze kuhusu wewe kuwa on top kwa sababu ya jina lako au yule uliyemwacha na caption ndefu. Hakuna hisia za kudumu kwenye mapenzi kama zitaishi kwa anayejilazimisha kwa sababu ya mali. Sote tunajua kilichokurudisha kwa yule makonde ni zile pesa zake ambazo sitaki kuziita tamaa hata kama itakuwa ni ukweli. Umeondoka wakati ambao kiki kuhusu wewe imekaa mbali na masikio ya wengi. Jamaa kwenye private jet kapiga picha akiwa na furaha ya ajabu. Wanasema ulienda kumchuna. Nyuma ile ratiba yako ya gym, ni kweli tembo hashindwi na mkonga wake, ila kwako ilimbidi aisee. Nani anajua kama kosa alilofanya lilikuwa sehemu ya plani zake? Iliachane na wewe aliyekuchoka. Ndio maana nakupa pole mama Paula. Sikitiko la wengi alipo kwenye kukosa picha kali tulizo zizoea kwenye peji zenu. Tunajua kameramani ameshapewa sababu nzuri inayomridhisha. Ni wewe ndo haujasema nyuma ya kinachoendelea kuna nini Kajala. Mwenzio Konde anatujibu kivitendo sana siku hizi. Wala usitupoteze maboya. Tungeita plan situation. Kama kuachana kungekuwa na wimbo hata mmoja wenye mashairi ya uongo kwenye albamu. Haikuwa hivyo. Zote alikusifia. Tunasubiri mwamba arudi jikoni kwa ajili ya kutueleza unachokificha moyoni kupitia utundu wake wa melodi kali. Sisi tunasubiri Kajala. Inahumaga hiyo ukiachwa na aliyekuwa anakunyenyekea. Pole mwaya.